Mahakama Kuu ya Ardhi mjini Voi imesitisha shughuli ya kuuza kipande cha ardhi ya ekari 3,000 yenye utata linalomilikiwa na kampuni ya Taita Sisal Estate, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Kesi hiyo ambayo ilisikizwa tarehe 4 mwezi huu mbele hakimu Edward Waboto katika Mahakama Kuu ya Ardhi mjini Voi imezua taswira tofauti. Hii ni baada ya kampuni ya makonge ya Taita Sisal Estate kutangaza kuuza kipande cha ardhi hiyo, hatua ambayo ilikosolewa na baadhi ya viongozi wa Taita Taveta akiwemo seneta wa kaunti hiyo Jones Mwaruma. Masuala ya Sisal Estate, najua wengi mnataka sana niongee kwa hili, lakini uchunguzi tayari tumefanya. Kuna kasoro fulani ambapo hawakuzingatia. Unless wangekuwa mizingatia hiyo kasoro, ndio tunaweza pia na go ahead. Baada ya ugatuzi, katiba ya ugatuzi kuanza, ilisema zile lease zilikuwa 999 years. Zilikuwa zimegeuzwa to 99 years. Isipokuwa wengi walienda kule kotini. Na hiyo kesi bado ndio tunajaribu kuifuatilia tuone namna gani. Ombi letu ni kwamba tumewaonya wananchi wale ambao wanaambiwa wanunue hizo plots 3,000 ambalo shamba liko na kesi. Hatujawahi kuona mali popote ambalo mtu anaweza kununua shamba ambalo liko na kesi kotini. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, ardhi hiyo inastahili kurudishwa kwa serikali ya kaunti endapo muda wa kukodisha umetamatika. Kama angekuwa ni mtu aliye na subira, angengojea kesi ipite, imalizike kabisa. Ikimalizika ndio afanye kile anachotaka. Lakini bado kesi iko kotini na huku tena anauza sehemu. Hiyo sehemu anayouza, inayouzwa, inauzwa kwa pesa, kwa fedha ambazo wengine hatutaweza. Hii fedha inawezwa na watu wenye uwezo. Hawataki kabisa tufanye lolote. Hata kama ni nje yako, hawataki kabisa ulime nje yako iwe safi. Sasa ikawa ni shida, vuta nikuvute. Hata hakuna sehemu ya kwake yote tuliigusa, eti ni mambo na kuuza. Hata watu tunaishi kwetu hapa tunapoishi, hata ukiangalia haya maeneo unapata kwamba hajawahi kupanda makonge hapa. Agizo hilo la mahakama linakuja kama pigo kwa baadhi ya viongozi wa Taita Taveta, akiwemo mbunge wa Mwatate Peter Shake, mbunge wa zamani wa Wundanyi Thomas Mwadegu, na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake Taita Taveta Joyce Lay. Sisi hatuelewi, maana sisi tuliichagua na viongozi tunavyo, lakini hao viongozi hakuna yoyote anayefanya follow up kutaka kujua mzungu kwa nini anatusumbua. Hakuna. Hao watu share yao ni moja na mzungu. Kufuatia agizo hilo la mahakama, ni hatia kugawanya, kuuza au kuhamisha bidhaa yoyote katika ardhi hiyo. Bill Otieno, Prime Africa, alasiri.